hujambo na karibu bwana yesu asifiwe pale nje ni mchungaji mutuka nimekuja kwako pia leo na neno la mungu na leo hii ningependa tushiriki neno la mungu kutoka kitabu cha mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa saba kuendelea neno la mungu linasema bwana mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi akampulizia pumzi pum, uh, puani pumzi ya uhai mtu akawa nafsi hai bwana mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa edeni akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya bwana bwanamungu akachipu, akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukatoka mto katika edeni na kuitilia bustani maji na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne uh, nakumbuka nikishiriki eh, somo la zakias ama zakayo nikakueleza ne, ya kwamba kuna mali aina tofauti katika neno la mungu kuna mali ya asilia na mali ya kiroho na nikasema wakati moja nitakuja kushiriki na wewe mali hizo aina tofauti ambazo ziko katika neno la mungu na ama utajiri ambao uko katika neno la mungu kwa hivyo leo hii nimesikia katika moyo wangu kukuonesha tu utajiri nne ambayo ni ya muhimu sana ndio kuna utajiri mwingi wa asilia ambayo mungu alimwachia mwanadamu lakini leo niruhusu tu kushiriki na wewe nne ambazo ni za muhimu sana neno la mungu linasema mstari wa saba wa sura ya pili ya mwanzo inasema ya kwamba bwana mungu akamfanya mwanadamu kwa, kwa mavumbi ya ardhi na akampulizia pumzi kupitia pua na akawa nafsi iliyo hai kwa hivyo kama kuna utajiri wa kwanza mungu alimwachia mwanadamu ni afya ama uhai ama uzima hiyo ndio utajiri ya kwanza hata leo ukiwa hauna chochote usife moyo jiambie bora nina afya na nguvu na kesho pia nitapata kitu mimi ni tajiri maana nina afya utajiri wa pili ambayo mungu alimwachia mwanadamu ni utajiri wa ardhi Biblia inasema akafanya Eh, katika edeni akafanya bustani mashariki ya edeni na akafanya bustani pale na akamweka mwanadamu kwa hivyo kama kuna utajiri wa pili ambao unaweza kuwa nayo katika ulimwengu huu ni utajiri wa shamba ardhi bustani Biblia inasema hivyo akafanyisha bustani bustani na akamuweka mwanadamu utajiri wa tatu ambao unaweza kuwa nao katika ulimwengu huu kama mwanadamu ni utajiri ambaye anasema na akafani, akapanda mimea akafanyiza mimea miti ya kila aina ambayo ni ya kuvutia kwa kutazama na hata kwa kuliwa kwa hivyo leo hii ukiwa na ardhi na ikuwezeshe kufanya kitu tunaita leo agriculture ama upanzi ni utajiri mkuu sana agriculture ni utajiri mkuu ambayo Bwana alituachia ya kupanda yote ikiwa ni bustani garden ya kuvutia macho na ikiwa ni ya upanzi ya mimea ya chakula basi ni utajiri ambayo mungu alimwachia mwanadamu utajiri wa nne ambayo mungu alimwachia mwanadamu ambayo tunaona katika fungu hili ni utajiri wa maji ukitaka kujua maji ni utajiri uliza isaka biblia inasema isaka alipoingia katika nchi ile akaanza kufukua visima ambavyo baba yake alikuwa amevichimba na vilikuwa vimefunikwa na wafilisti wa, wa, wa ambayo ni maadui kwa hivyo kitu cha kwanza akaanza kufukua vile visima na ukame ulipokuja na alikuwa na ardhi ile watu wakienda misri mungu akamwambia asiteremke misri abakie pale pale wengine wakaenda misri kutegemea nchi ya kigeni lakini yeye kwa sababu alikuwa na ardhi alikuwa na visima vya maji mara nyingi nimekuwa nikiwazia tu labda e, mungu alifanya muujiza na mimea ikamea wakati wakiangaza aikukuwa muujiza ni vile visima ambavyo alianza kuvifukua naamini ndio ilinyunyizia maji mimea ambayo alipanda wakati wa kiangaza na kiangazi na biblia inasema akavuna maradufu na akastawi akawa tajiri biblia inasema na huyo bwana alistawi aliendelea na hata akastawi kama utaendelea na hata ustawi unahitaji vitu hivi nne ndio kuna utajiri mwingine umeelezewa katika fungu hilo kama kuna madini ya dhahabu kuna madini ya, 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 ya mawe yenye thamana kubwa kama onyx ambayo imetajwa pale lakini ya kwanza nne ambayo unahitaji katika maisha haya ya kwanza ni afya ya pili ni ardhi ya tatu ni mimea ama upanzi ule bothi ya chakula na hata ya bustani tu halafu ya nne ni maji uliza isaka atakueleza na leo hii nataka nikusaidie kama utapata vitu hivi vitakuwa ni vya thamana sana maana ma, tunapoelekea maji hii ambayo inakuwa huenda ikakoma uliza watu wa nairobi wana experience wale walichimba maji yao basi wanafurahia maji yao lakini wale hawakukua na maji basi imekuwa ni tatizo hata leo hii katika miji mikuu ni mpaka uwe na maji yako ardhi yako na unaweza ukakuwa na maisha yenye baraka kwa hivyo bwana akubariki ana kubariki na vitu hivi nne kubariki na afya kubariki na ardhi kubariki na mimea akubariki na maji yako kwa jina la yesu kristo umebarikiwa ni mchungaji mtuka hadi wakati mwingine baraka ya bwana iwe juu yako